Safi hapa mambo ya India mpaka yani siwezi kuondoka wiki mpaka ile wiki lote la Eid liishi. Wakisanga kupika mawari maria, mawari wari yale nani wanapika kawaida kawaida mimi ndo. Hii ndo Zanzibar atakaye aje. Mjua ni karafu. Tangu nije ni nakura. Kwa mdogo wangu hapa. Sina wasiwasi. Yani hapa hapa eleweki umundani. Inakuwaje? Inakuwaje vipi kwamba mimi ndo nimechukua hapo? Haiwezekani. Kwamba mimi ndo nimechukua mbe pesa kama kila siku pesa ujenga pale na zinuna unaona zinakuta pale pale. Tunaenda sana tunaongea. Ah, mimi nataka nitoke tu kwa sababu na msako asielewe. Point yangu inakuja hapa. Mimi sina maneno mengi, nimeshakwambia. Sitaki maneno mengi zo, nataka pesa yangu. Wewe kama hautaki maneno mengi sawa, lakini nakwambia vipi? Humu ndani kuliwa muliwe. Niwekeni pesa yangu basi. Kwa nini mimi ndo nimechukua? Mimi ndo nimechukua mme. Jaribu kufikiria mara mbili ujue. Jaribu kufikiria mara mbili. Eh, brani, nani jamani? Hebu jamani, hebu. Naona amekaa hapa kama tumeamka na pesa. Shida nini ndugu zangu? Nimesema tu kama hapa hivi ndani. Sio huyo anasema pesa zake hazoni ananishauti mimi kwamba ndo nimechukua. Wakati humu ndani kila siku tunalala, tunaamka pamoja. Pesa anapoweka ndo anaposikuta. Yaani alafu kwanza sikilizeni, hebu ngojeni. Hapo mambo haya kugombana gombana asubuhi sio. Alafu hasira za kupotea kwa hela usiende kwenye chakula. Sasa mimi nataka nione pesa yangu ndo. Ngoja kwanza. Mimi nataka kuna pesa hizo pesa ndo zilikuwa hizo tu za kula ndani. Mimi nataka pesa zangu za ngoja tu. Alafu tunatafuta mimi na shemeji pamoja na nani? Ndio datu. Nani nisikize nisikize. Unaenda wapi? Nisikize. Jambo kama hilo unaondoka kwa kuondoka unaibeti hapo. Unaenda wapi? Tule kwanza. Fara ya kula tule kwanza hiyo ile tutaitafuta mdogo mdogo. Nataka pesa yangu ndo paliwe. Chakula kitawekwa. Kama hamna pesa hamna kuliwa. Alafu mtoto hebu enje huko. Hapana kuliwa. Hamna pesa. Umeona ugonjwa wa wazazi? Unaonekana kama yuko katikati na kuona kabisa. Hao wazazi wanaweka era kwenye draw. Era imeenda wapi? Wana umeona paka ugomvi. Maana kwenye draw. Kwenye draw. Super kwanza leteni masa kwenye draw. Eh, kwenye draw. Umejuaje? Naam. Umejuaje kwa pesa zinawekwa kwenye draw? Unaona? Nimejua tu kwa nini. Kwenye draw kwenye moja tu pesa hazionekani. Alafu unakuja na shout to me kwenye draw. Pesa kwenye draw. Nimemwona anatoka chumbani kwako. Wewe. Mimi ni kweli. Unakumbuka nilikwambia juzi nilipokuja hapa kuna maono niliyaona. Maono gani? Na niliingia sasa chumbani kuombea. Kuna ngeje chumbani kwangu ume. Huyu shehe mwizi, huyu shehe huyu. Nisikilizeni. Sasa unaingia chumbani kwangu naona mpaka ninakuita mme astaghfirullah. Shata kufanya nishana. Mimi nimeingia kuwafanyia maombi. Sasa unaweza unaingia chumbani kwangu. Subiri usianze vurumai, subiri mtu. Ndio yeye niliona na mgogoro kwenye ulimwengu wa roho nikasema hawa ngoja nikawaombee. Sasa umekuja kutoa mtoto. Sasa hiyo pesa mimi nipo kwenye pesa ilikuwa. Unaingia chumbani kwake. Mimi pesa. Okay sawa, nilisema ngoja nichukue 50,000 kama fungu la 10. Sogea unaenda kama fungu la 10. Si mimi ndo nilichukua. Na nilikwambia angalia kuna mgeni kaja hapa haiwezekani sipate pesa zipo. Kuja mgeni tu pesa hazionekani. Ili kuimarisha ndoa yenu. Kuna mgogoro hapa au usione wa majirani wako hivi. Kwa sisi tulikwambia ndoa yetu ulififia. Tulikwambia kuna nuru fulani imefifia kwenye ndoa yetu nataka kuingarisha. Unaona? Unaona? Sharibu. Uangalie watu unakuja na watu tu. Anaweza kupeleka nje. Anjoa tuzungumze ndani bana. Wewe zungumze hata tuzungumze ndani ndugu yangu. Sasa nje sieni. Tunaongea mimi na wewe huku. Mimi sina kabisa. Anaongea tu anaongea sote hapa tu wanne. Aibu hiyo kazungumzie nje huku. Huyu mtoto mnamlea vibaya. Umesikia huyu mtoto mnamlea vibaya huku. Anaingilia vitu vya wakubwa. Unaingilia anaingilia vitu vya wakubwa huyu mtoto huyu. Achana naye. Njoo. Njoo tuongee mara moja. Njoo tuongee mara moja.